Kama tulivyosema, leo ni Jumatano katika kipindi cha ukame wa Pasaka, na maandiko matakatifu yanaendelea kutuambia habari za tukio hili la Pasaka, tukio la ushindi na utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi wanadamu. Masomo tuliyosikia leo, hasa somo la Injili juu ya simulizi la hadithi ya Emau, lina mafundisho mengi sana, lina utajiri mwingi sana wa mafundisho. Hata hivyo, naomba mniruhusu niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, tunakumbushwa kwamba safari ya Emau ni safari ya kila mmoja. Kwa nini ni safari ya Emau? Kwa nini safari ya Emau ni ya kila mmoja wetu? Safari ya Emau inafananishwa na safari ya hija ya maisha, na hija yetu ya maisha, tukiwa hapa duniani tunasafiri kwenda kukutana na Kristo Yesu mfufuka. Lakini kama tunavyojua, safari hii si rahisi. Ni safari ya furaha, lakini pia ina misukosuko yake. Kuna nyakati za giza, nyakati za kukata tamaa, na kuna nafasi ya kutoona mbele mambo yatakuwaje, na hivi tukakubikwa na hofu na mashaka, hata kukata tamaa kama tulivyosema. Na ndicho tulichokiona kwa wale wafuasi wa Emau. Ni safari ya imani, safari ya kwenda kumtafuta na kukutana naye Kristo Yesu mfufuka. Kwa hiyo si safari ambayo iko moja kwa moja, kama tungeweza kujigelisha kusema sio automatic, sio automatic. Lakini na pili, sehemu ya pili, simulizi la tukio la Emau inayoeleza safari yetu ya hija ya maisha ni simulizi linalokumbusha kwamba wakati mwingine linaendana na uzoefu wa pekee wa maisha, uzoefu huo wa pekee wa kukutana na Kristo Yesu mfufuka. Na hapa ile moja sasa ndio inaonekana vizuri, sio ya moja kwa moja, sio ya automatic, inatuijia na uzoefu fulani wa maisha, uzoefu wa kukutana na Kristo Yesu mfufuka. Mfano mzuri wa uzoefu huo ni uzoefu wa huyu mlemavu tuliyemsikia katika somo la kwanza. Mlemavu wa miguu. Siku hizi mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Wataalamu wa lugha wamewekea lugha nzuri kwamba tusimuite mtu kipofu tumuite mlemavu wa macho, tusimuite mtu kiziwi tumuite mlemavu wa masikio, tusimuite mtu kiwete tumuite mlemavu wa mwili au wa miguu. Lakini kuna wengine kutazama wanasema hayo kuyatumia kwa hao ambao wanajisikia vibaya, kwa sababu ukisema jumla unamfanya kama mlemavu wa miguu, yeye anataka kujua kwamba yeye ana shida ya macho, basi mwambie kipofu. Kwa hiyo nachanganyikiwa kama mtawauliza, lakini basi niseme tuone mfano mzuri wa safari hii ambayo si rahisi ya kukutana na Kristo Yesu mfufuka, ambayo pengine huambatana na uzoefu wa pekee wa maisha ambapo tunakutana naye na tunasema kweli tumekutana na Kristo. Mfano huyu kiwete tuliyemsikia katika somo la kwanza amekutana na Kristo Yesu mfufuka katika nguvu zake, nguvu hizo za ufufuko, nguvu ya uponyaji, ndio amekutana. Na sisi kwa namna moja au nyingine tunaweza tukakutana naye Kristo Yesu mfufuka katika mazingira, tukapata huo uzoefu wa kukutana naye na tukaamini.
tunaamini, tunasema kweli Kristo Yesu amefufuka, amefufuka kweli kweli, haleluya, haleluya, na anaonekana katika maisha ya kila mmoja wetu kwa namna zake. Hilo ni la pili. La tatu na la mwisho, hii hija ya kwenda kukutana na Kristo Yesu mfufuka inayoonekana katika safari yetu sisi tunaosafiri kwenda Emmaus. Masomo ya leo yanatukumbusha kwamba kumbe inaonekana katika njia za kawaida, kwamba tunaweza kukutana na Kristo Yesu mfufuka katika njia za kila siku za maisha yetu ya kila siku na ya kawaida. Tunaweza kukutana naye katika sala, katika ibada mbalimbali tunazofanya, katika hija kama ilivyoenda Kiabakari tunakutana naye, lakini pia tunaweza kukutana naye katika sakramenti zake, hasa adhimisho la misa takatifu. Umeona kama hawa wanafunzi wa Emmaus wameweza kukutana na Kristo Yesu katika misa. Kwanza wameanza kusikiliza neno Agano la Kale, Agano Jipya, mpaka anakuja niambie mpaka sasa hajaelewa, lakini alipokuja kuumega mkate, zile sehemu mbili za misa zinapokamilika na macho yao yanafunguka. Kwa hiyo tuenzi na tuheshimu adhimisho la misa takatifu. Ni moja kati ya namna ya pekee kabisa ya kukutana na Kristo Yesu. Lakini pia tunaweza kukutana naye katika wagonjwa, katika wafungwa, katika maskini, katika wahitaji. Tunapokusanyika mmoja au wawili kwa jina lake, ile ya Mathayo sura ya 14:20. Kwa hiyo hayo na mazingira mengi yanayofanana hayo, tunaweza kukutana na Kristo Yesu mfufuka. Tunawapongeza ninyi mahujaji ambao mmechagua njia hii pamoja na njia nyingine nyingi ambazo kukutana na Kristo Yesu mfufuka, bali mnapenda kwenda hija. Mmekuwa mkienda Ifuche, lakini pia mnapenda kwenda kukutana na sura nyingine tofauti, kukutana na watu wengine tofauti, lakini huko pamoja mweze kukutana na Kristo Yesu mfufuka katika hija ya huduma ya Mungu huko Kiabakari, Musoma. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho naomba niseme mambo matatu. La kwanza ni wadau wanatuma salamu kwenu na kuwasalimia. La pili, anaendelea kuwapa heri sana na baraka na fanaka ya kipindi hiki cha Pasaka. La tatu, anawatakia safari njema. Na mimi niliyesimama ninaungana naye katika hayo matatu. Msifu Yesu Kristo.